Merci beaucoup. Tunenda tena mu parti yetu ya 8e episode. Apana kuchoka, apana kulala. La musholo na bungila pembeni ya kumambia sema maison du potier yoyi inaanza. Merci beaucoup mtosho bachepa la sauti tuendele. 8e parti, bien aimé. One of my favorites. 8e parti. Pardon, pas d'appel. Vraiment. Là, quand je dis vraiment, je me rappelle à tonton Rufin Béa. Je vous salue par les potos de Fatia. En tout cas. Oui, cher bien-aimé. Adibisho busara bunyu kutu na buntashi kwa banduku bote bana tufata pale poto na tufatia. Bia kukuingisha mwa kubinombe. Obuchi. Did you ever tell you anything about my husband? Eske bwana kwa konesha kwa mambo mwa konserna bwana yangu. Apana. Kwa mambo ya kunyambi. Apana, na minja nisikuliza kama naona yoka ta mambo tuoneshe tone kia kufanya. Honestly. Honnêtement. Kate. Ni unaboka. So many things. Kuku mambo moya mingi. A lot. Ile nafanika. I don't know what is happening anymore. Shiyua kukomprandra ni nini vrema ina tufikie. I don't know what to do. Shiyua teki akufanya. Yes. Ndiyo. But we were. Uibi ya kweri. Pana tukua ba mashikini. Tukua na bien. Now that we are rich. So many bastards. Sasa hapa tunakua ba tajiri. Bintu abiba abiende bien. Nanzo vivre ma sene moya tukui waki. I lost my son. Na perdre mtoto yangu. Mtoto yangu moya. I've lost my brother. Na potesha nduku yangu mwanaume. I don't know what is happening anymore. Mishiuwe ni nini kwa tufikia vrema mishiuwe. I don't know. I just... Shiuwe! I don't know. Let's see. No. I lost my brother too. Na mi ndi perdre nduku yangu mwanaume. Ndi perdre nduku yangu mwanamuke. Na barafiki yangu beyi wa shakufu. Effectivement, ili wafikia na bo paka ile sa mili basaidia. Apre tu kubasaidia. Na mili ndikuwa mkonfusion na kile kintu. Please. S'il te plaît. Find out where they are hiding. Maybe you can find them. Tutafuta yuko kile kisha kufuchama pale kumbi. Okay. Ha? Ni nini na fuchama pale tu itafute yuko. As it stands now. You. Sasa. We na mi, tunastahili musada. Musada tupate majibu kuma question. Ma réponse. Vraiment. Vraiment. Bata itafuta wapi? Cher bien-aimé, I miss you. Tu m'as on a ni manqué. On a ni manqué sana. Oma. Yo la toke la ku mukongo. Chima. Oh, na yana nguka turi yake. Bien-aimé, la Bible dit ceci dans Jean 6:37. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit: je ne rejette jamais celui qui vient à moi. Fasha si kwana. Ni kwa Yesu Kristo tu. Tumutafuteni. What is it that is taking you away from the love of God? Ni mambo kani na kufanya hivi. Ni rafiki yako? Ora vile na mangara papa. Is it money? Ni makuta? Is it friends?
ni rafiki. Or is it the gossip that is my mind? Kesi yake nini nafisha kukusepare na mapendo ya Mungu. I really have a lot going through my mind right now. Sheri, this word of God of yours is the least I want to hear right now. Hii sauti ya Mungu wewe unatubiria kana mimi nasikia saa naanza kuchoka kuifuata. Grace, what is itching you? Grace, ya nini ya inatufiki? Mishi yuwe mama. Njoni unafafa vile. Since when? Madam, mita shindo sem. You have infection. Una infection ou bien? So you need to go home and treat it. Because I can't have you in this house. Cook for me when you reach land. Bon. Urudia kule kumpisho angare mbele ya chakula unifanshe mbele chakula. Wende. Kwende. Hapana kumubamba, usimugusi. Beba na maya kurudia tu nayo. What kind of rubbish is this? Ni mambo gani? Vrema. Dada mwenye, yona lipalula nini ba kwetu? Manyumba hivi njoro sikia sema mtu kana yo ferita na pita kombio anacha na kaji pagare ya pani. Grace. Grace. Mama. You've been acting strange ever since I returned. Unakuwa étrange depuis nirudia unakuwa kutu mwingine étrange tu. Kuku mambo. Grace. Grace. I have always trusted you. Ni fasha confiance. You are a very good girl. Kuku mwanamke mzuri. I need you to tell me the truth. Mina pendo unyambie verite. Unyambie tu verite tu. Ni mambo kanya endeke na we. I am talking to you, Grace. Nase ni nasema na wewe. Ba pardon mama. He said if I tell you. I said kama nakwambia. I'm going to die. Nitakufua. Who? Nani? Who said you would die? Nakwambia sio utakufa. Grace. Unyambi. Nothing will happen to you. Hakuna kile kitakufikia. Whoever that said you would die is lying. Hata kama anakuambia sio utakusema utakufa ni bongo wala kulanda. Ni mambo kanya endeke na wewe. Unyambie tu. Madam. He only plays a child of God when you or people that are related to him are around him. Madam, really what he claims to be. Mbo, yeye niambie tu sema walikuya, walikuwa ni watoto wa Mungu na Musa. Unafikiri sasa bwana yangu ndio? Yes. Ndio. He's just an example of a wolf in a sheep clothing. One thing I. Mira nsa kumufuria kufura kama ngu. Is me living in this house. Me mimi naona ningisha bantu wa Mungu nyumba. Travel to. Pale ulikuwa sha kuvoyage pale. Ah, njo hapo nakumbuka. Burudani kuna pika. Mama msafari yamba kia kuingisha base. Anambia dada wa kaja seni basera nkriste. Bakristo bakumisa. Alakini dada shkuchiki tulu wake. Cher bien aimé dans le Seigneur. La Bible me dit ceci. Mon verset, mon Luc chapitre 19, verset 10. La Bible dit clairement que le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Mon pendoa, voilà la perduction. Ah, est-ce quoi la Bible la fundisha ibi? Vino ou baba, rassemble qui Bible qui n'est tel que qui n'est. Ivi, il est le abiabon. Yesu anasema ivi. Mutanyia mushi kumatunda yayo. Pale na pashi kukotole tena. Ni marepansi la ranza kutukaburia. Kuma mambo na unafika mudunia. Mutu wata nesi kumela Bible. Mutu wata nesi kushimama unapreshe. Meska realite. Ule mutu una Bible. Ule mutu unapreshe. Eske Mungu weko nae. Matunda yake. Matokeo yayo. Ila konesa wale wana mfuata je. Leo tu na bengine bwana ubiri anakuambia sema wewe sikia mbele bila ninakuhubiri
ushangare bile ni unafuanya. Moi aujourd'hui, je te dis c'est faux. Angare bile unafuanya, njou eko muchi, ile napasho tosha matunda. Bible nasema, mutajuia muchi kumatunda yayo. Kama tunda natoka mibaya, ça signifie quoi? Ça signifie que ile muchi anya ya bien. Alors pourquoi mutaikure ile matunda? Ah, bado njokere sobeaka. Yao yanona mambo. Oyo, anaanza na kuangalia ya mbali. Asiwe qu'est-ce qui se passe en réalité. Asenyeo tu kusopa pa fenêtre. Ni kwa ta okurun. Ni te explika ka madame ka anakuya. Fata maneno, loa makuta. Il y a des sœurs qui peuvent aller jusqu'à ce point. Chère sœur, njou ya makuta, unena kujumilie vile. Njou ya makuta, unaujisha mwili yako. Chers bien-aimés, la vie éternelle existe, mais vous devez gagner cette vie pendant que vous respirez encore, pendant que vous êtes encore vivant sur la terre. Il est une vérité, il a tout changé. Il est une vérité, il a tout à tout à ibadiri, ça voilà tout ce que nous apan. Après on a pour mochika. Mangaribi patron. Grace. Grâce. My wife will be back tomorrow. Bibi yangu anakuwa kesho. So whatever it is that you saw then. Bile bio toroni. Never existed. Au kubioni. If you ever think of telling anybody about what. Kama unawazia kionesha kuonesha mtu atamo ya imam. Taku. Do I make myself clear? Est-ce que niko clair? Ndio monsieur. Good. Hey Grace. Hey Grace. You're spending the night with me. Leo utalala na mimi mwi chambre mushi. Est-ce que vous connaissez mon nom? Je suis en chambre. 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 Vraiment, je m'en vais le pite. Madame, je problème. Il est chic. Nani, depuis le chic, il est pite. Son aïe, chic, mon chambre, je m'en vais à chic, il bibi, on est washa. Ah ah, je suis petit, que ma. C'est mon husband, you're talking about. Beaucoup sûr que lui, on explique, il est bon, il est en Dio. As I speak with you, moi. Appelez-vous la scène, oui. I don't know what is happening to my vagina. Ni si on est mini, on est fikia. Kuma ungu yangu. Sometimes I bring out my God for my private part. En tout cas, some high feel. Vraiment. What is it? Eh! Arapote, eh! Eh! Mama na lionea ko bingine! Ama sipari ngela tumle! Mama shkwichike sana! Eh! Injo shika sebi ya kurionea. Vraiment. Servant of the Most High. Mokubwa wa Musa. Your wife. Bibi yako. Is trying to make herself an enemy of the Most High. Eko na fia kujifanya adiwa Most High. Atayua verite. Of who you are. Na kama anayua verite ya kile wiko. Servant of the Most High. Mkubwa wa Musa. What do I do now? Nezu fani. Stop her. Umushimamishe. Before she ridicules you. Avant ku ridiculiser. Fata maneno kule kunenda. Omi ya siku na bwana munyumba kumbi bwana ku ego lake muzuba. En tout cas, c'est nous qui baillons. Worse than the devil himself. Ouais, on coche tani et moi, oui. I will expose you. Même ta coche expose. Ta sema kuba tu kila wewe kuto. Look at where my womb. Njoo vile na fani, unenibe busasi. Unaua watoto. Banduku yangu, barafiki yangu naua. God will punish you. Mungu atakupili. There are more gods than you know. Where are you anyway? The God I serve is the God of death. Where are you going to be killed? He is the Almighty. Edu na wesu. Apan. What in hell?
En tout cas, utenda mon enfer. Utenda mon enfer. Eh yo. Bako et tu fata mambo. Golgota. Eh iya bo Golgota ne mambo ingine hii. Golgota. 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 Eh yo. Madame à la potée. Wewe yasi una bwana mnyumba. Golgota. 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 Eyo. Bana mujendula ntoka mnyumba nda tokela ku Golgota ya boile. Vrem. She will be kept here in the bones. Atabakia huku until her day is finally up. Na hapa njo anaanza dezi yake. I love her so much. Mupenda chef wangu, mimi nampenda sana. Shipenda kufa. You want to take her place? Okay, unapenda kubefashi yake yako yapo na kufa. Ah! Please kill. Hapana, umuwe, umuwe. Vrema. Bana uwa. Inabakia mifupa. Inafanika. Vrema. Vrema. Servant of the Most High. Mkubwa wa Mungu wa Musa. Mke mwenzako anakufa amewa uyue. Vrema. Balanza kuwaza periodi ile barukuyaka naishi mu mateso inakuwa yabia kupita hapa beko mkinyumba kizuri. Ah, Vrem. Ni mambo kayaendeke. At this point, we need to talk. Antuka mu wakati tunapaswa sumburi. Ni mimi iko nafika mu hii familia. Mupendo wangu na mimi natafuta ko verite na tafuta ni yeye ni mimi. What remedy are you talking about? Ni mambo kwa nini fosema? 10. I was in 10 different hospitals could not ascertain exactly what is wrong with my daughter. Ça fait 10 jours tunashindwa kuyua kile kinafikia mtoto yangu. Mtoto mwanaume alikufa mu hii nyumba paka hivi. Leo tishi skapa tu yeye ni mimi nilimuua. Hapana. Na pendo mkubwa wangu. My loved ones, I have lost them. Na potesha mpendo wangu, mtoto wangu, damu yangu, mimi na wewe tunatuba bazazi yake. Unyambia basi. Abject poverty, not better than this. Abject poverty tukua nako na hivi tunaishi hapa. Ke wapi kabie? Aba si unyambia. Why are you telling me all this? Seri, pourquoi unanyambia hivi yako? You're killing my sanity. If only you. What is happening to you? Nini na kufikia abasi? You are not the man I married. What is happening? Nini abasi? Vrem. What have I done to deserve this maltreatment? S'il vous plaît, captez l'appel, s'il vous plaît. The spirit of death. Mina ona esprit ya kifu. Iko na shunguluka kumpembeni ya mtoto yako. I and my family never attracted the wrath of any spirit. Mirfanya nini depuis zamani familia yangu yapataka maattack ya maesprit. Mirfanya nini? Baba yako ni mirfanya mwanambi. You are mad. Weka mkichwa yako. Ke bintu byote bile wewe kuna habio. Ushakubitowaka kwa huyu Mungu Mosai. Depuis zamani unapasha kuyua. What must I do to save my daughter's life? Sasa mimi nisikufanya mimi njoo ni sove mtoto wangu mwanamke. Uwa bantu 5 on her behalf. Unapasha kuwa bantu 5 mwa kaburi ya makuta. Tambo banakufa njoo naokoa wako. Turn your daughter back to life. Ukiua bale ba 5 mtoto kwa na mwanamke anapona. Better. Na ni kabaila sana ufaa vile tunasema.
kama unabishindwa kunaisha na kufiririe. Ifo ato want to sink. It wasn't na makuto. Vrem. He lured me into it. I am explique bibi ya kweli sasa. So tell me. Sasa onyambi. What do we do now? Tutafaji. Don't know. Shiwe. I don't know. Shiwe. I regret giving my life to his God. Niko na regrette. When he was ule mungu wangu ule maisha yangu. To God, I thought that pale anaanza kuniambia bwana sema ifo patia Mungu maisha. Mimi huwa seni huyu Mungu wa byakweli wa huruma, huyu arunga mbingu na dunia ile mimi naiwaka. Ndio sasa seni ule to this stream and baptized me. Na kumi na nne miaka mkapiesh kama hivi. Bana niingisha mkimungu kwa. Next night I saw myself in a place they call Golgotha. Après quelques jours kuniingisha mimi nyumba. Mimi nisitukie saa mubushingishi niku mkinyumba wa kimoba na ile bena ita wase Golgotha. Kile kinyumba kikuwa nyo biyala mifupa. Aha mifupa. Njoo le fi wetu waranzi kuonaka. Fi wetu waranzi kusema ke mambo. Oh. Chiki. Se pukua efo kwa attentif kumandoto, attentif kulangaji ya Mungu. Mungu alesu alisema na mwe kundoto me muna neglige. Mungu alesu alisema na mwe kupitia na profet me muna neglige. Kupitia ta Bible yenyewe. Sheri. Na mimi kupara kupable paske mimi kusukumaka wende kwa mimi. Tutakombana pa moto mtafute Mungu wa bia kweli. Tutoke mkile kintu. Tunapasa kufanya nguvu yetu yote tutoke mkile kintu. Tushibakie mo. They seem to be very powerful. Oh sheri wangu. Utapata njia ya kutoka mo. Mungu atatusaidia. Ule Mungu wa wana njoo shefu. Chima. Oh, I didn't know. Nishiwe kia kufanya Mungu wangu. Become a believer. Akozi ya hiki kitu wa nikogota seni kwa mzaliwa. Na uwia mba rafiki. Potesha rafiki wabia. It's time to be strong. Acha kuria sheri. God. Nisashi kumutafuta Mungu wabia kweli. We will come out victorious. Okay. Tutatoka na vainqueur sheri wangu. I'm sorry. Niko désolé. It's okay. Ça va sheri. I wish I could turn back the hands of time. I'm sorry. Nishukuriwe. Nalomba pardon sana. I'm sorry. Vraiment. C'est dans des moments pareils que des vrais pasteurs, on a besoin de vous. C'est dans des moments pareils que matumishi wa Mungu wa byakweli wanapaswa kushimama. Oui, c'est vrai. Bafo kama wa kwako na ba frère na bobe kwako. Yesu wa shakotcha alama moya, vous connaîtrez ces hommes-là par leurs fruits. Les fruits. Vraiment. Umube wana imba yewe na pita, leo anashimama mbele. Asema pana, nishimameko. Anashimamia nini? Eske anafia kwa mini? Umia anafia kutawa? This is one thing about this people that I don't like. Ikintu njo mambo ile nafika kwa bantu wanashipenda ki bintu wanafanya bwana nikana sabana tumikia na bom Mungu tu mamalata malata hivi nasi utona sabana tumikia Mungu mamalata malata hivi mamba arudia tena any help to me. Est-ce qu'il y a besoin de toi, abaisse qu'on essaye d'y atteindre ça d'amour? Mais where do I go to? I must just have to try. Nipime mbele kuingia, pengine mimi sipata mara mimi kutoa. Tupime. Arase tupime. Vraiment. Makuta yote ina makuta. Mwe bagobaga makuta bantu mabalabala mu désordre. Oni cadeau. Cher bien-aimé. Pakume makuta mbele fo bia kweri uriyo huku nani. Uriangare kondani, eske Dieu est avec toi. Jésus qui dit à la femme samaritaine, Dieu est esprit. Sifa kwa bwana. Tuku nasoma mkitabu kia psalm. The Lord is my light and my salvation. Wa milele Mungu ni mwangaza wangu na ni mwokozi wangu. Of whom shall I be afraid? Akuna mishe sikuwa na boka.
Ataka batu yangu banashimama njuu ya bokula nyama yangu abataiweza kwa sababu wa milele Mungu kuna mimi. Munashikia ataba adui yetu banakuya abana akili batetufuanya. Sifa kwa Bwana, adui yule unakuwa inji. Eh unakuwa na spia kwa kutoa. Eh! I see evil forces. Mimi naona ma force ya tenebre iko na jungluka inji mumkini. I see an evil hand. Mimi naona mkono wa mbaya. Iko na iba mnyumba ya imani. Mfanye attention banduku. Tunapasha kuwa mumaombi ya nguvu sasa mashiku. Muna nishikia? Ndiyo pastor. Hey, hey, shimama ba. Shimama. Mina si shimama. Pastor Emenike. Do you recognize me? Auni rekonetre ten. I recognize. Bien sûr, mina ku rekonetre. Na uko agent wa shetani. Unaanza unatafuta ni nani utatoa. The wrong place for you. If I should have been first for Pastor, why you Pastor, doing this? Pastor, you're not seeing your feet. You're embarrassing me. You're not going to say I'm catch up a baby. Anyways. Na wewe. My name is Abasor. Minji na mune Abasi ya mocho. Abe kon keti. Often time I do. Mina pita kapa masaya mingi. It touched my heart. Apa inanibamba kuruo yangu. Ningie kwa mkanisa yako. Napenda nikuwa ni soutenir kanisa yako na atana mbao. Mina fia kupatia 10,000. Chunga makuta yako we shetani. Atuna besona makuta yako. Shikufo na njala. Mina tumikia Mungu muita mpe pake funeona hapa. Oui, njoo mina itika ni nakatala ni kwa na affaire na bantu Samuel na mama kuta yenu abuchafu. Eh, how about I make it 20 million? I said go. Mina sasa niongeze na shiko 20 million. Mina sasa uende na makuta yako njina yo kifu. Yo, pasta liona. Ah! Mnachezaka wengine. Leo mama mabash. Leo mama malaka. Njoo na kuremarke avant. Let's collect the money. Pastor, si tu veux m'écouter là, quoi, naio? Tout à l'heure, si force tu as commis ça, naio, quoi, à propre. Obina. Obina. Pray, so as not to fall prey to the devil. Omba, ushanguke mumiteko ya shetani. It cost you a lot. Ile kama unaonesha ile, itakata maisha kwa pafupi. No, God, please. Mushimame batoto wa Mungu tu, tushimame. Shimame batoto wa Mungu. Oui, bien-aimé. Tout est bien qui finit bien. Toi, je fais la commune, je suis à 8e partie. Obi, dans la chérie, toi, on a la connu mon papa de Tokéa. En fait, tu dois avoir ça, ça me tout mis moi, enfin, la bien vie. En tant qu'amélé, une fois, ça me pétiche. En aide à une zemkoine. Ben, ça, toi, on a en bas. Afoué! Ule na wapi? Vraiment, à santé na pongesi kabisa kwa bandu kote tufuata na pale pote mnatufuatia. S'il te plaît, je vous ai demandé de ne pas plus vous déranger la connexion. Mufunge turo. Mwandike peut-être ta mumba WhatsApp mutume tu ku WhatsApp yoyans tu kuingia quand même connexion yende parce que d'ici là déjà la film a kwanza la fia kuingia yote pour cage kuweka kunani ku internet. C'est pourquoi je vous dis, moi je vous demande pas l'argent, je vous demande seulement vos gigas là. Je pas des méga mais des gigas. Tu m'as tu giga vimisha giga yenge tout mon téléphone na mini ku soutenir tout ku internet ou ku libre ya kufuata ni tout ça. Merci beaucoup pour votre lettre fatia pour le pote mon lettre fatia. Mon ascia sauté pasteur Elimema nangambo pirite kuna ndoko et tout Gilwembe Anthony Chamanyumbe pasteur Picaudi. Merci quoi monsieur Doudou Maloba pour la programmation. Merci beaucoup quoi bien-aimé Jessie pour la production de cette émission et à madame Bijou Kabuita. Basi 9e partie kuna kuya 10e partie je l'ai clôturé na. Ton ami a chavilé. Comme si comme Zori que Dieu te bénisse.